Ama la pili al-amalu bihi, ni kuifanyia kazi elimu. Baada kutafuta elimu mwanadamu, kinachompasa ni kuifanyia kazi elimu ambayo ameitafuta. Kwa sababu haiwezekani kwamba wewe una matendo mazuri, una makauli nzuri, lakini amali zako ni mbaya. Siku ya kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atakuweka katika daraja ya wanafiki. Allah katika hadithi al-Qudusi anasema, idha kana qawluka malihan wa amaluka kabihan fa anta ra'sul munafiqin. Kauli zako zitakapokuwa nzuri kwa watu, unaongea unapendeza mashallah, lakini amali zako zipo tofauti na vitendo ambavyo unawaamrisha wengine, basi fa anta ra'sul munafiqin, wewe utakuwa ni katika watu ambao ni wanafiki. Na wanafiki tunajua ni watu ambao fidderki asfali minan nar, watakuwa katika tabaka ya chini ambayo ni sehemu mbaya kabisa ya moto.